ako nyitirira wakinya hado kinyo kaiwa wisama kune mako wagirira noriria mwana kiyo ya wakire madhara waga soka wako wani wasoka kuliweriki ukenda kutikaniria uria wakuo ile ilia utari na mudu weda ukuwaya ebuge yake oto 09-00-620-123 09-00-620-123 uka ujiri atiriri kaiguthiyaga atia mudu wangai umudu uthiyaga ku ukenda wikama dhara umudu wakuo ile uru ugite iguru taguwasi hey, hello Mr. Speaker, sir, how are you? I'm very, very goody goody. Even me, very goody goody. Not a great idea. I'm not very good. Oh, I'm not very good. Oh, my God. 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 Oh, I am Mudu and Kuma, you met a Korea because of Malati, honestly. You have a Mudu, are you good with it? Now I did a wow Mudu. Mudu is Vagaga. It's on the Kuera, what it is. Mana, you are there. That you man ago. Okay. It's on the one who can break it to me in a locomotive in Okania. Thank you. Mudu ria fiu mari nake mudu ria wa mutiganeirie thibitari ma fiu akeo mwanari asokai kemaka fiu mudu ucio atoka ukona ma fiu mudu ucio arenda ukumucokerera na ni ai mwikire matharau na matharau maria gwikire kwanja agutiganeirie ma fiu andu ma fiu na uture rubu wa ne mejurugago uguo ndakoro ndahura Oh, I don't know. Ona kia kama ni kila toka moja tomo tete. Thank you. Asante sada. Thank you. Thank you. Katango kamuas. Hello. Mwasimu kwa na tafika. Kuti na kemada ya uto demu mwasimu waliku. Mwangu waki waso. Ah, mwangu waki waso. Ni. Ikiwa dini wa bunge dadi. Asante. Kuchungu ya tini. Agadu ni mama ni huku na uru. Niko ni kwendo na kudiru uru. Onne ni kule kwa nwa kwa nwa uru niwa kwa kwa mudu hali jio halu emu ili yetu kane mudu me haki nyamuli mwali yogire ya mwako lala iki ya guwa kwa nwa tawapale hii la alupi ilo niguwa niguwa nuka nwa nataka ude kwa kamu yuwe tuusi yole afati ni kwa nwa ila alupi ilo ni jabe ya ilo kufuruli ine akiri guwa tige kwa nwa mudu shio ila kuhuja
ucio aracoka ukale gutukire akiriguo Gitau ya athigite murigo hana Dauro boyi na hanini kalo speaker igira mwikisha tuini ame boyi ya ule waku ule murigo likwela uivyo na mwashumia kutuwa magi aya mwle hiyo uogivyo ni magi Mr. Speaker kwa hana hata mwe simu wa magi waku wa rodi kutu ya nani iyo dake na nipali ya nalawa inesi yoi nanda iguwa yega goro ato nukwa gira za gira directly Niego kula dira, oje na waide mwegai. Thank you. Oje dia ni na naiza wa mashari yai. Asante. Nati kaya ni ya ni na mire congratulation ni. Hey. Kama si agaido kama si akari agari ni kwa ya tiki. Hey ni ujira mwizira ni adhese na tiki ya timo huko. Ah nyanya ya mire ni ya ebere. Mamu muho edema, neguo. Eto ya muho era tuyo tuyo. Thank you magi wito. Asante. Thank you. Ekinyabe thome domini ligiri kuri mwene mwa 20050. 20050. Nyabe thome tu domini ligiri. Hana mtu kujirite. Wakae na mwenye alimsaidia. Juu bado atafanywa madharau mara ya mwisho. Akidanganywa atapelekwa USA. Na karuruma. Nedhika wani karuruma kuma kwa rodi. Thank you muno karuruma kuma kwa rodi. Kihoto FM. Jitawo wagesu wa mafo. Thank you muno wagesu wa mafo. Aiga mwile tusio mwile wa musoka niguo uriaga mudo. Thank you. Ni Harun ni kuma kwa. Ni Harun kutoka kwari. Mimi naweza muambia achane na yeye aende akiomaga. Alright. Ila mwile tusio wa musoka niguo uriaga mudo. Amenye daga dakaruo ni. Inya, akinyirite inyanya. Usu ni wakanyi. Thank you muna wakanyi. Hena muda sa uofiji, kuma na ikuru, akinyitori baru wa diamond. Asante sana. Hena muda kujitata uoliri, chinga, kuma karagavi, onabendako na imu tapo ini. Asante sana. Tuithi ini wapuke. Hello. Hello. Kamia. Usio. Yes. Oiri mubulaki. Nini asia? Kuhana atia. Rutire na wero? Ehe. E atri sire no magi akora rai. E. Naigo kamika. Ai toro ke goire. E. Ona ni gukie tio kunyi mai kamero no dira imakindo. Aiko eto no aji akone ko yego ko reini ne motiki arure. Atisa ni akola akola yura sie. Ni josi wa wako arodi na mwagi wake no sorry. Motiki ano tuko mwala hama nawe. Asante sana thank you mono wali mubraki. Thank you. Asante. Thank you. Hello Kihoto FM. Hello Mr. Speaker sa. Kuhana atia. Otia na uru no waka nyi. Wakajua kwa likirizi atia. Neto yu wata kwa wedo kwa dole. Kimba cha imagini kai. Adwa kini kwa niole kia kwenye ni oru. Wata kwa wafoka ako nika anata iwe kia na zena. Niole kwa kila bom. Na kwenye wata kaya kwa wane wata wa Amerika. Ato wa roma wapata kwa lenge ya tigu wakulo. Asoke dijia soka ati kwa lenge ya tigu hede wengi. Awata kwa sara kwa hirye ya tigu wakulu wali kwa kurego jie karame jibwe kwa ulo sobe na ke karame ya tegu weka. Kane kwa the enyo kia emu merie. Akele guo. Ata wa zoku kwa hirye kila huwa pe. Ame yere kaya koroni ya kile yote nyanyo. Niguo niguo. Ni kato yu na mre yu wakutu watu wani mwaga atu wani mwaga muno. Kwa hirye tano ni kiare kaga. Ahariku. Ita gira yu ya meke wetana ni kiare kaga. Iti guoma. Ugo nake ni kurene hea ado. Ni kwenye hongi ya hongi ya ado. Ako ya kwenye iti lida. Ini zeno na wamuri ite. Aso kaku ya kuli wani mune lego kwenye hongi ya ina vio. Teki mune wakanyi. Ewa wiki zeku tuku dina bayo. Asante sanda soki ya gado. Good night. Good night. Thank you. Yeah. Thank you. Kedu edhimu ya moiso. Hello Kihoto FM. Hello Kihoto FM. Hii. Kihome kamande. Kihome kamande. Yes. Karibu sana dadi. Guga tiriri. Madamu ni yesu geta kia yegese. Alright. Akue makini sana. Eh. Kwero tikunege. Tikunegero. Ni yesu ge.
Thank you, Daddy. Asante, Johnny Jema. Johnny Jema pia. Thank you. Okay. Thank you. Kagenyi mari mari wakijira. Mr. Speaker, sir. Niesi ya wedo kamunyo. Tiara hiya. Niye kiori ya kweda. Bwana sifuwe sana. Amina. Kagenyi mari mari. Aiga siyemba na vidavi. Tena gani tanya gahire. Hello. Hello. Hey. Hello, Kyoto FM. Kuhana atia. Kuhana atia. Mawitaga atia wimwe neoliko. Chances come once in a while. A beer with your team. I end in a baba mtoy America. Oh yes, oh yeah. Aya, ikifika aite huyu ni mlea mtoy. Waruke baba mtoy. Okay, sawa sawa. Usidu wani wa mudu chago sick Justin. Amira the USA. Chances yuka galimwe once in a while. So kugata idui. Kugati lili. Tafabuena wagai. Gogu. Rekeni ya nyumagari. Kumari ya siki hadide wega. Za inyanya. Kinyada isi hadide wega. Za emwe. Itika tia da ikasigana. Ida topeke yake. Kigeno tukumu wega. Tegwa mwakura adhime. Na kumenye lele. Semeni ya muthenya wa Rusio. Rusio nwa kimenye